Ili kwamba tatizo la madawa ya kulevya ni kubwa na waathirika wakubwa pengine ambao wanaonekana kwa haraka ni watu wenye majina makubwa, yani watu maarufu katika jamii. Inawezekana watumiaji wako wengi sana, lakini wanaoonekana kwa haraka ni wale wenye majina makubwa. Leo akiathirika na madawa ya kulevya mtu mwenye jina kubwa, ni rahisi watu wote kumuona. Na hata sisi kwenye wizara tumekuwa tukilijadili na kulizungumza, na ndani ya serikali tumekuwa tukilijadili na kulizungumza. Na wako wasanii kadhaa ambao tumewasaidia kwenda rehab kupata matibabu ya kuachana na madawa hayo, wakiwemo kina RC na watu wengine. Wako ambao wamepelekwa rehab na wala sio siri, inafahamika. Kama wizara inayoshughulikia